Na mimi nataka kuuliza watu wa Azimio, kabla mjazimia tarehe 9 mwezi wa 8, mutuambie kwa nini Gideon Moi ako na ekari 1030 katikati ya msitu ya Mao, ambao anapiga madawa hiyo majani chai, hiyo chemicals inaingia River Mara, inasumbua ng'ombe yetu. Siku hizi hata ikinyesha mfua gani, ng'ombe azinoni kwa sababu ya chemicals ambao iko katika shamba ya Kiptagich tea factory ya huyo Gideon Moi. Na kwa nini Keriako Tobiko na wale Kendana wengine walisema ile title deed ya Mao Forest ni makartasi, lakini title deed ya Gideon Moi ya shamba yetu Olor Polton ambao ameiita jina Kiptagich tea factory, ati hiyo title deed ni genuine? Muende mtoe Gideon Moi venye mulitoa watu wengine katika msitu ya Mao. There is no sacred cows in Kenya. He must get out, ndio ng'ombe zetu siwache kukunywa chemicals ya kupiga majani chai dawa. Huyu Patrick Olentutu ni mtu mungwana, na mimi nitashika yeye mkono mpaka tubadilishe hii Narok kwa mambo ya maendeleo, na hii Narok iwe ni county number 1 kwa Kenya mzima. Mudanipatia huyu jamaa. Na mnajua huyu senator wetu ambaye, huyu governor wetu ambaye atakuwa senator, ameweka amani Narok County. Ameunganisha watu wote wa Narok County. Ni kweli ama sikweli? Ameunganisha jamii ndogo na jamii kubwa na wale wote wa katikati. Na sasa atafundisha huyu ndugu yangu mheshimiwa Olentutu, si ndio? Na tutembee pamoja, ama mnasemaje jameni? Na huyu mama Tongei, mtapatia mama Tongei jambeni, namuombea kura mama Tongei. Namuombea kura mama Tongei kwa unyenyekevu. Mtampatia huyu mama atusaidie na mpango ya kina mama, si atafundishwa na huyu mama Soipan Tuya? Na huyo Soipan Tuya tutapanga na yeye na serikali huko mbele, si namna hiyo? Tuko pamoja. Hebu nione kura ya UDA na nione kura ya Kenya Kwanza. Arambe! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Tulikuwa na familia za Kimasai na wakahamia huko Kiligoris miaka. Weka mkono juu ile ya Kimasai, tingiza kabisa, sema earthquake, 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 earthquake. Sasa asante sana. Sasa hao watababaika kabisa, si namna hiyo? Weka mkono juu ile ya Kimasai, tingiza kabisa, sema earthquake, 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 earthquake. Sasa asante sana. Sasa hao watababaika kabisa, si namna hiyo? Urais ni ya nani? Ni ya nani? Na yuko wapi? Sijemuona. Wapi? Ebu weka mkono nione pahali yuko. Hapa. Asante sana.